Njoba, wapi unatoka sasa hivi? Nyumbani hata kusalimiana hakuna. Salamu ya nini? Wewe unataka salamu? Wewe umekuwa upo upo ndio ifao umekuwa basi ndio hivyo. Sasa salamu ya nini? Mimi nakuuliza lakini unatoka wapi sasa hivi? Hadi ninaingia kelele tu, uniulizi kitu chochote, unaanza kuongea ongea. Nisikize. Mimi ni mtu mzima najitambua. Najua nini ninachofanya. Sio mtoto simu nipelekeshe pelekeshe. Wewe hujitambui mjomba. Kama ungekuwa unajitambua usingefikia usinge kwa hivi. Maana kesa hii umebadilika umekuwa mtu mwingine tofauti. Sasa unajitambua nini hapo? Uko na kujitambua au? Sikia. Eh, sikia. Ndio. Nipotezie tu muda kuongea na wewe. Maana siku ile kabisa. Unielewa? Yaani wewe mimi nakuongea na wewe unanifanya mimi kwa unanifanya wewe wewe mbuzi wewe. Wewe mjomba. Sikia wewe. Ujifungie wewe bwana hiyo. Wewe ndio ujifungie lakini nakwambia wewe Samani kwa usumbufu. Ongea. Yaani leo najisikia vibaya. Siko sawa yani. Mwenzio naumwa. Sio cha kama ifanye nini? Kwa nini daktari? Hamna. Nitaka tu nikwambie kama sijisikii vizuri. Sikia. Afumi muda kumbembeleza mtu sina. Kama umechoka kukaa hapa mbondoke tu. Nje mpumzike. Ondoka. Wewe ndio. Asubuhi yote unaja nini wewe? Hamna kitu baba. Hamna kitu. Wewe wakati siku zote nakuona una mtu mwenye huzuni sana. Tatizo liko wapi? Baba nimechanganyikiwa sana. Umechanganyikiwa na nini mwanangu? Kusumbuliwa nyumbani kwangu kabisa. Njomba naomba unaomba unielewe jambo moja. Unajua kama huu ujauzito kama si wako wewe, huyu mwanamke anang'ania nini? Si aende kwao. Huyo mwenyewe kapenda tu kwa usigeo huko ndani. Sasa nadhani mimi nitafanyaje? Mwache. Akichoka ataondoka tu. Wewe mtoto wewe. Wewe hali yenyewe namna hii, mtu unaokaa naye namna hii. Kwa nini usiende kwenu? Ha? Hata mimi sipendi kuishi hapa. Lakini nyumbani amenifukuza tenda api sasa. Unasikia kazi? Njomba wao tu anapenda kuning'ang'ania. Utasema mimi ndo nilimzaa. Hata kuondoka mwenyewe sende kwao. Afu sijui nipatwa na nini katembea na ile jitu kama hili. Silipendi. Mjomba. Naomba unisikilize kwa umakini hapa na kwa uzuri. Hii ni kesi mpya. Unakaa na mtoto wa watu, wazazi wake hapajui hapa. Wewe mwana wewe. Na ndio nikwambia muda mrefu kwamba mambo haya wewe haya kona inaweza kufanya. Sasa na mimi siseme mimi mjomba. Kwa sababu hutaki nisikie mimi. Nitapokuja serikali polisi hapa na wazazi wake huyu wewe utajua namna kujibu. Marudi.
Ndugu. Mchanganyikiwa. Yaani umaskini. Bye bye. Unajua umaskini bye bye ndugu yangu? Hey! Sikuelewa. Hey! Yule mu ndugu yangu anakuja kuniua. Yule mu atakuja kuniua mimi jamani umaskini. Bye bye jamani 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 yule mtoto mimi. Hey! Kule kule. Hey! Mama, huu ndo wakati wako, shikilia. Angeniaga shemeji ningekuja hapa. Basi itakuwa kachanganyikiwa. Maana na kapigiwa simu, mamake anauma sana, ikabidi aende kumwangalia. Kwani mamake ni chiwa? Unaweza kanielekeza mimi nilipende kwenda? Shemeji, itakuwa tabia nzuri kwenda kwa usiku wote. Mimi nachukua. Wewe unda kapumzike. Alafu kesho utamwona. Please, unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila kumwona na wala kusikia sauti yake. Nielekeze wapi anapoishi mamake ili niende shemeji yangu. Shemeji, usifanye hivyo. Enda kapumzike. Nisiwezi kuondoka mpaka nimuone na wangu. Siwezi kuondoka na msubiri hapa nje mpaka nimuone na wangu. Wewe lala. Basi ingia hata ndani. Hapana, wewe lala chini. Chini. Shemeji nakwambia wewe lala, mimi namsubiri nje mpaka atakaporudi.
Baby. Baby. Mbona hivi asubuhi yote umekuja kufanya nini nyumba? Alafu umejilaza chini. Kwani usiingie ndani? Mimi nipokee simu yangu. Unajua nanitia wasiwasi. Uliko wapi? Baby. Ndio uje kulala hapa asubuhi asubuhi uingie ndani. Kwani unakuwa hivyo? Sasa nadhani mimi nitapata usingizi mpenzi wangu nyumbani. Nipata wasiwasi. Siwezi kupata usingizi. Unajua mama ananichanganya sana. Kwa hiyo siwezi kukaa na simu, simu naiweka mbali. Siko sawa baby. Mimi Violet ananiambia kila kitu kuhusu mama. Unasikia? Vipi anaendeleaje? Nataka aende kufanya matibabu. Nusu najua sina pesa. Sitaki kukusumbua. Baby. Hizo ni pesa. Mbona kitu cha haraka tu iko? Hakuna haja hata kusubiri. Wewe niambie tu gharama. Watu watakaoenda kumsimamia hata wao watatu mimi nitalipia kila kitu. Haina shida mama tu arudi katika hali yake ya kawaida. Sawa baby wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Baby, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nataka uje nyumbani tuishi na mimi. Ili hizi pressure za kupigana simu upatikani ziishe. Ni bora tu tukaje kuishi pamoja tu mpenzi wangu. Mbona mapema sana? Sio mapema mpenzi wangu, mbona kila kitu mimi ninacho? Kilicho miss katika maisha yangu mimi ni wewe tu. Please tafadhali. Josh na mimi. Nisipomtumia haraka haraka nitakuja kujuta shoga yangu, na mimi muda wa kujuta sina. Upo? Na nakupenda mpaka naogopa. Hey, unaniuliza? Yani ana mahaba sijawahi kuona, yani mahaba nitie pilipili inayowasha kama India. Yaani sielewi. Ndio mfahamishe huyo bwana na huyo bibi. Mimi namfahamu mama. Kwa mzee, naomba unyamaze. Huyu anaitwa na ataishi hapa nyumbani. Sisi tumeelewana. Mjomba. Unajua wewe unakuwa kama mtu mpumbavu. Si kama mimi nakutukana mwanangu wala sikutukana, lakini wewe unakuwa kama mtu mpumbavu. Hebu niatuambie sisi mjomba, mama huyu yeye unatakuja kumleta hapa akae yeye kama nani? Na hapa pana mhusu nini yeye? Mzee naomba tuheshimiane. Mjomba naomba tuheshimiane. Unanielewa? Hivi mapenzi yana umri? Yanaangalia utoto na ukubwa. Nimempenda mwenyewe na nimesema nitaishi naye humu ndani. Ni kama wazamiaji tu. Ha! Unatukana wewe? Unatukana si ndio? Sikiliza mjomba. Mjomba. Uko niko kwenda kwa wewe siko. Tena naona unakwenda mbali sana, lakini bado narudi tena kwa wewe mama. Wewe mama wewe. Hivi wewe mama wewe na huyu mwanangu wewe una sababu naye gani haswa? Eh? Mpaka anachanganyikiwa anatukana sisi. Wewe unajenda siri wewe mama wewe. Ana kutumuzia mtoto wetu wewe. Kama sio kumkomaza. Dede chana hivi vizee. Kisha jizee kia kisiye tukivika tufia tu. Na wangalia. Siangalie. Fuate unga jore. Mziwana kuna kula bata ume kapo. Umeka tumbo yu kama mtungi. Pana kusaidi nini hapo kukaa hapo? Aji nyoshe nisha. Otakulifungua. Sana mtulia nani hapo?
Ebu wafuata uko usitutule tulie zizi hapa mkwata Mkanyika kecha ya mie. Na wene kwa jikoni we masa yote. Ndo mana yu na yu tumbo nezadi kwa kubwa ili kula kula tu. Eh? Mtoto wacha choki na yu kata gine. We masa yote jikoni. Kwa jina mili kufuata ni yoko. Ziyo. Uzumeni kubi yako. Siku sudi langu hivyo vitu kutokea. Wewe umeleta hapa mekuniaibisha. No, hapana, wale wazee na hisi wamechoka kuishi mwandani. Unasikia? Unasikia? Mimi naomba niondoke zangu. Please, naomba niondoke. No, mpenzi wangu, nisikilize. Naomba kwanza univumilie mimi, unasikia? Wewe ndio mwenye nyumba mwandani. Wewe ni mtu pekee ambaye unasema kuwa katika hii nyumba. Mapambo mimi na wewe tu katika hii nyumba. Sasa mwenye nyumba mimi wangekucontrol hivyo. Nisikilize nikwambie, unajua mimi hawanijui vizuri. Yaani mimi ni kichaa, usione kwamba nawaheshimu kwa ajili ya watu wazima wakaona kama labda mimi sijui nikoje. Lakini mimi ni kichaa na nitawafurahisha. Sikia. Wewe relax. Pumzika sasa hivi. Sawa mamangu, tuliza tempa yako. Wewe baki mwandani, mimi najua nini cha kufanya. Wesara. Awazio kwa. Situo sauti, awazio kwa api? Nikoni bwana. Musa nisikiza nikwambie. Nisikilize tena kwa makini. Usithubutu ukanyanyua kinywa chako ukamwelezea na juu ya mahusiano yetu. Na nikilibainia na kuwa wewe na kikundi chako. Mzio kwa. Mkimbizi mwenzako yuko wapi? Nani mkimbizi? Ina maana hamjitambui hao? Hamjitambui kama nyinyi ni wakimbizi? Mjomba. Unajua mjomba, nakwambia jambo moja. Kama ingekuwa mama yako yu hai na akayaona haya mambo unayofanya wewe mtoto. Mimi sijui kama mama yako angechukua mzigo gani. Sijui. Usinikumbushe aliyopita, maana aliyopita ameshapita. Unanisikia? Tena kuna jambo nataka nikueleze wewe, umfikishie huyo mwenzako. Sawa. Mjomba, wewe sasa hivi umekushakuwa mkubwa. Na kwenye ukubwa umepita, umekuwa mfalme. Sasa wewe ongea, unataka wewe ongea? Wewe ongea. Pesa ndio kila kitu. Mhm. Pesa inanunua chochote unachokihitaji. Unasikia? Na unaheshimika na unapendwa. Wewe jidanganye tu. Jidanganye baba. Mhm. Mhm. Sasa naomba unisikilize. Sawa. Sikilize tena kwa mimi, kwa makini sana. Sawa, na kusikiliza. Sitaki kusikia minongono, kelele, wala fioko fioko yoyote juu ya mwanamke wangu mimi. Mjiwani. Tiba pararam. Na wewe ndio ulikuwa kutaka barua yangu. Kwanza hiyo sodo unaipeleka. Sitaki kusikia kitu chochote kinachoendelea muda. Tumeelewa? Nimesema sitaki. Sitaki. Ninapoamka nahitaji chai iwe tayari. Muda mwafaka, sawa? Na unapochelewa kuamka unamaanisha nini? Bosi alale nayo lala. Sawa dada. Dada mimi dada yako. Niite na mimi sio dada yako, sawa? Chai faster dakika mbili. Chelewa mimi. Baby. Ame. Unajua mimi na wewe sana tutakuja kugombana. Kwa nini? Hivi mtu gani mpaka sasa hivi hajapika chai, hajafanya kitu chochote, maana yake nini? Baby, ni hujamzi.
mzee tu huyo. Mimi ni mzee wa kazi gani? Mimba aje kupewa na nani huko aje kutuletea tabu sisi? Kiuliza mimba, mimba, mimba. Ebangu, embo acha. Mimi tuongee na atijirekebisha. Badilisha msichana. Mimi sitaki kabisa matatizo. Sitaki matatizo ya mtoto wa watu. Sikia. Sikia. Unajua nafika kipindi itabidi msaidie mtu. Mimi yule namsaidia tu. Sikia. Na mimi nitajirekebisha. Sawa. Kisha chenye pembe, okay? Baby. Yes, baby. Lini tunaenda kuangalia biashara zako nyingine. Yaani hata sasa hivi ukitaka tuende tunaenda. Usipuuze ushauri wangu, sawa? Kweli baby, nina na biashara tutakuja kutulipa zaidi ya biashara ya magari. Come here. Listen. Yes, baby. Unajua kwamba mimi siwezi kukushauri ujenga. I know, baby. Baby, biashara ya magari, kwa mza magari yanakaa tu, eh? Magari kila siku yanakuja magari mapya. Hatuwezi kupata hela kwa haraka, baby. Na ndo maana nakwambia tuingize hela kwenye biashara yangu then tupate hela kwa haraka haraka. Ninachokushauri mimi, uza magari yote kwenye yadi. Alafu hela utakayopata unipe tuongeze kwenye biashara. I promise kwa kitu. Okay. Wacha mimi nifikirie juu ya hili. Alafu unakumbuka nilikuwa nakusisitiza kila siku ishi na mimi? Unajua kwa nini? Kupenda sana. Kili sana. Na hisi tutakuja kwa matajiri kwa sababu I trust you. No? Come here, my baby. Unajua kila ninachokuambia unatakiwa kuzingatia. Amna nichukungusha. Cause the documents zote umezipeka kwa mwanasheria. Lakini kunipa maelezo kutosha. Sikukupa maelezo kutosha. Hivi una akili kweli timamu? Sikukupaje maelezo kutosha? Mbona kwa hivyo? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Umeshiba hela au una hela ndugu yangu? Tufanye basi yaishe. Umesema sana jamani. Sio tufanye yaishe. Unanikosea kwa sababu kila siku nikueleweshe, nikueleweshe umekuwa nani? Kwa nini una akili ya kufikiria kitu cha kufanya? Sawa basi. Wewe babu huna akili kabisa kichwani. 50 ras, 50 majeruhi. Una akili kabisa. Wewe kufanya madudu, mambo machafu machafu usichu kuangalia pipi na mato hivi. Wewe kama nani wewe? Shenzi kabisa. Mimi na nilichoamua kukifanya na kifanya. Umenisikia? Hao ni maamuzi yao. Jomba. Elewa wazi toka nimfahamu mimi baba yako na kabla hajamuoa mama yako.
Yeye kazi yake ni kufanya biashara ya magari. Na alipokuachia wewe tu habari zote zimekwisha, yani kila kitu umeuza. Sasa maisha yako utaendeshaje wewe mwanangu? Halafu yeah. Afadhali kwa kazi haiwezi. Kazi alikuwa imemudu. Biashara ilikuwa inakwenda vizuri, mapesa kede kede, eh? Sasa hivi huyu shilingi moja hana. Tangu nimeingelea banati basi pesa zote phew. Bado kabisa. Semaje? Kama mwezi kuvumilia ninachofanya mimi, ni bora niondoke. Hebu niacheni mwanangu. Unasemaje? Wewe ndio sababisho la kuwa maskini. Pumbavu, afu ningekuwa na uwezo hapo ningeruka mimi tiktaka hapa na kasarakasi nikatoka kwenye mabega yake nikakanyaga kanyaga. Ya nini? Alafu nikamtafuna. Mpumbavu, mweupe kama kuku mayai. Ah. Bebe mumuna babu yako ananitukana mimi. Alafu nyinyi, ondokeni sembeni kwangu hapa. Subutu, hatoki mtu hapa, tutabanana hapa hapa. Watafa yako. Na mimi nasema hivi. Kwanza wewe mama wewe. Unajua wewe unatumuzia huyu mwenetu huyo. Huyu mtoto huyu unamharibu wewe mama wewe. Mimi nakwambia kabisa, uelewe hivyo. Mimi sikuogopi wasi ninawaambieni ukweli. Umesikia bwana? Toka umekuwa naye mama huyu. Huyu sio mpenzi, huyu mama yako, uelewe hivyo. Hivi nyinyi, wewe mnajisumbua kizenu. Mnajielewa? Mshaikukaa hivi mkajitazama. Tunafanana sisi. Amjengalika nyinyi ni weusi. Sina ndugu kama nyinyi. Ah! Unaona kazi. Sasa kwa taarifa yako, mama yako alikuwa mweusi kama kaneki, basi sio upe hapa. Mwambie wewe, mwambie wewe. Mwambie ndio, aelewe. Mwangalie kwani. Tena fadhali mimi nilikuwa mweupe. Wajidanganya wewe upe wako, ndio maana dakika 10 tu bwana jua mnakuwa kama kwa mai. Wewe kundu. Sasa. Pumbavu. Matatizo makubwa, mzee mwenzangu hii hatari, mtoto ameshangiliwa huyu. Ah! Sio niondoke, kuondoka tamani lakini sasa hapa msosi. Mwe bwana, na ndio maana ilipo. Mwe tunaondoke zangu kwangu. Siwezi mimi. No baby, sema hivyo. Unajua kama mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi siwezi. Sitaki sasa kugomanisha na ndugu zako. Sitaki. Kwa nini tena mimi? Niambie. Unajua mimi nimegundua kitu. Yani hao ndugu zako wao ni watu wazee wazima, lakini bado tu wanataka kugombania mali na wewe. Wanachotaka ni nini? Wanataka kukuua. Mimi sitaki kuendelea kukaa hapa nikuone wewe unakufa hivi machoni mwangu. Mimi siwezi. Sasa naanza kupata kitu fulani hivi unanifungua akili yangu. Bibi. Unaweza kunishauri kitu juu hili? Mimi bibi, ninachoona ili wasiendelee tukufuatilia. Yaani bora tu uuze nyumba na vitu vyote, alafu tuende tukajenge kwetu tukae mimi na wewe. Na tukiwa na kwetu wewe tuwezi tena kukufanyia hivyo. Lakini kuliko kukaa hapa. Sasa unafikiria ukifa mimi nitakana nani lakini? Oh. Ina maana nikiuza hiki kila kitu kilichopo humu. Yaani I mean nikiuza nyumba na kila kitu cha humu nikijenga ya kwangu mimi. Usumbufu ule watu wageni kujazana atakuwa hakuna tutakoanisha mimi nawe. Sasa unafikiri watakuja wapi? Na kati ni kwako. Hapo naendelea kukusumbua kwa sababu unajua kabisa hizi mali ni wanahisi kama ni za kwenu wote na kati ni mali zako. Na tukiwa na kwetu hata mimi nitakuwa na kibezi, nitasimama kama mke, nitajua jinsi gani mimi ya kwa control. Sawa mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa. Unasikia? Sikia nikwambie. Mimi nakupenda. Tena sana. Tena smile kwanza. Sina na mimi. Sina jua nakupenda. Niache nifikirie na hili. I promise you. Sikia. Nasema hivi, kila mtu abebe mzigo wake. Nyumba nimeshaiuza. Hakuna kutoka na kijiko, hakuna mtu kuhangaika kutoka na kiti wala bakuli. Tumeelewana? Ha! Usemaje wewe? Babu umeuza nyumba? Sirudi. Wewe mtoto utapata laana, hiyo laana inakusogea hiyo, inaumisha ipata laana hiyo wewe mtoto. Elewa wazi. Kisha mpoteza mtoto sasa sisi. Mimi na wewe haya, tuambie mzee wangu tutakwenda wapi? Utakuja Msongola kwangu mimi wewe kweli? Mimi nje Msongola. Njoo ule mwogo basi alio kama anawake mshezo wa kula wewe. Eh. Wote za kwenu. Nasema hivi, sio pa kujiuliza mtaenda wapi. Kila mtu atajua wapi pa kwenda. Nyumba nimeshauza jamani, mnielewe.
Hakuna kinachotoka humu ndani zaidi nyinyi kama mlivyo. Yes, babe. Tunachelewa. Tuna masaa mawili tu hapa. Nalijua hilo. Nilikuwa nafikishia tu ujumbe. Wewe baba, wewe mama wewe. Nasemaje? Wewe. Nasemaje? Mjiandae muondoke. Hamna kutoka hata na bakuli mundani. Wewe umelaniwa, hiyo laana imekukuta hiyo wewe. Laana itakukuta wewe mtoto wewe, mimi nakwambia. Nasema hivi, siwezi kulaniwa maana wewe sio Mungu. Jamani. Niende kwenye nyumba ya mwanangu mwenyewe. Mtoto tu mjukuu anafanya mpumbavu. Mimi ndio kwa kwani wakanyua kiamu. Sasa unakwenda wapi? Utakwenda huko wewe usende. Ngoja nipige tu. Kwanza wewe kilichobakia hapa tu tafakari tutafanyaje? Umesikia wewe mzee wangu? Maana kio sio unakwenda unafuata kufanya nini? Ha. Pesa inakuja. Mama anakufa. Jamani pressure. Ni kweli unazungumza hivi au inakuwa unaomba wewe? Pressure yake msiniamshe. Mpaka mwenye ananua nyumba ya tuone. Alafu waje tuseme tukae hapa hapa. Wewe ukae wapi hapa wewe? Wewe unamwona huyu ndio mtoto. Sasa sikiliza. Hebu kalete maji kwanza, unaweza kuleta maji tukamwagia huko. Babu wewe. Eh, amka kwanza. Eh. Ameshukua mwenye nani aliyokuja? Mwenye ananua nyumba. Ya yupo. Sasa mwanamsha nini? Ah hiyo. Ninde. Hiyo. Oi. Sasa mchuko. Na samani, kuleta tuka kuongea zake kabla. Sana na. Wewe usiondoke hapa. Mbona hivyo? Sema. Kama mwanamke mwenzangu, inabidi nikwambie ukweli. Hii mimba ni ya Muta. Na niambie nisiseme ukweli. Lakini kwa sababu naona ananitelekeza, inabidi nikwambie ukweli. Sara. Mbona ujumbe umeuchelewesha sana kuufikisha sehemu husika? Hebu washa gari tuondoke. Nitafanya nini? Mimi ndo maana nisikusikiliza ndugu zangu.
sikusikiliza kabisa alikuwa akiniambia kwamba stare hazifai. Na nisipende mambo magumu. Ah, hapa cha kufanya mutra, wewe unachobidi tukae tuangalie tujue tunafanya nini. Sio wakati wa kujilaumu, sio mambo ya kwanza wazazi nini. Sawa, hapa tujue tunafanya nini, maana humu utakuja kupigwa humu ndani, alafu utakuja kuitwa mwizi. Pao niseme hivyo. Nitenda wapi mimi? Nyumba nishauza, nishauza kila kitu, ndugu zangu nimefukuza. Ndio tukae tujue tunafanya nini. Sawa, ukilia sijui ukifanya nini haisaidii. Watoto wa kike walie, wewe ulie inakuaje sasa? Ndio wanaume kaza. Unadhani mimi bado nitenda wapi? Ah, ndio maana nakwambia cha kufanya hapa ni tutulie, tuongee tunafanya nini. Hayo mambo mengine hayo yatafuata. Mimi sina pa kwenda bado. Nishauza nyumba, nishauza kila kitu, yadi ya magari sina. Ndio maana nakwambia kupaniki hakusaidii. Sawa kaka, kupaniki hakusaidii chochote. Fanya nini? Kulia haisaidii. Sasa utalia unafanyaje? Sasa unaanza kutiana uchungu na si wengine hapa tuanze kulia. Sawa. Hapa tunaonekana wote na maboya. Wewe chini, relax, ukae kimya na mtoto wa kiume. Baba. Wewe tulia, jikaze kiume, ndio wanaume. Yangu magumu. Yangu magumu, mama unajuta hivi. Unajua ndugu yangu, jikaze, ndio wanaume. Paul. Nimechanganyikiwa mwenzako, nami nitapeli. Sijui hata nitafanyaje yani. Yaani siwezi amini. Yaani na jinsi alivyo mzuri vile, unataka kuniambia kwamba na ni jambazi. Sijui hata hizo wangu mimi nitaiweka wapi. Pao mimi sijui sura yangu nitaiweka wapi. Nimemwamini sana na nakumpenda. Okay. Ina maana vitu vile, nyumba uliouza ulimkabidhi na hela kila kitu. Sina kitu Pao. Nilimwamini hata process za nyumba lizifanya yeye kwa sababu aminifu wangu kwake. Isha. Sasa sikia, wewe tulia. Sawa, wewe tulia. Tulia usiwaze, usilie. Tujue tunafanya nini. Sawa, mimi nimekuja hapa napiga mahesabu mara moja, alafu tunakuchukua tutaondoka. Na tutampata. Sawa, na tutamtafuta, tutamkuta tu. Hii da ndogo. Tutampatia wapi na cool down. Kila kitu minafatilia mimi. Huyo na tutampata. Da ndogo hii. Tunampata. Zile mali nyingi zile mwana. Umesikia? Tunaongelea mabilioni ya pesa. Ukianza kuleta kuzingua mambo ya kulialia, kulia machozi hayarudishi hela ujue. Oh, sema hivyo. Sema hivyo. Poa, vipi wewe? Poa. Huu utakuja kufa kwa mawazo ujue. Na utakuja kufa kwa njaa. Utafikiri unaishi jangwani. Vipi, mbona umemtuma dogo aje akuite uje kula umezingua? Sijisikii njaa kabisa. Na mshipa kula sina. Ah bana, sasa sikia. Issue mimi nilokuitia hapa na habari mimi nataka nipigie. Eh? Nami katika. Acha na habari sana. Unaweza kuletea habari zangu utaniharibu mood sasa hivi. Sikia. Ni hivi. Napata habari. Nisikia Sala alipokuwa ameenda kujifungua, yeye pamoja na mtoto wake kwa bahati mbaya wamefariki. Unasema Sala na mwanae hawapo tena duniani? Sikia. Usipani. Usilie. Be strong. Ni kazi ndugu yangu. Sawa. Oh. Mimi nimeharibu kila kitu paka. Sala ningemtunza mimi angejifungua salama na amini. Mimi ndo sasa ya kila kitu. I know. Usikieni. Ni mapenzi ya Mungu na ndio hivyo imeshatokea. So haupaswi ku, yani just relax tu my dear. Okay? Ah, sasa nisameza. Tumuombe tu. Sasa nisameza. Thank you.
Nani? Hudumu. Hudumu wanini saizi demani? Na, mtu. Na hata kama hapo chini kwa nini hawakupiga simu? Mbwa kaja kufanya nini jamani? Siondoke babu, nitakuita security sasa hivi mwanangu. Sisi tushamalizana mikataba mimi na wewe. Na leo mimi nimekuwa mbwa, si ndio? Mimi nimekuwa mbwa. Kwa samani. Inaniuma sana. Nani umesana kuona natumia pesa za babangu mimi kwa kunidhulumu. Sikujua kama ni jambazi tapeli mkubwa. Sikujua manipa maumivu makubwa katika moyo wangu. Nimeumia sana. Mbwini juwe maumivu, maumivu minikisha juwe atasaidia ni. Wala sikia mbwini, mishijui maumivu, wala sijui maumivu ya narangi gani. Kwa hiyo kama vipi sepa tu, itakuwaibisha. Na, uwe juwe maumivu. Uwe juwe maumivu ya livyo, sidiyo. Unajisikiaje kumtoa rafiki yako kipenzi duniani? Na unajisikiaje? Babangu, mimi maumivu nafahamu. Najua maumivu, kila kitu mimi nakijua. Basi mimi nimeumia zaidi hata unavyojisikia wewe. Na wewe kunifanyia mimi hivi. Wewe kunifanyia mimi hivi na... Naomba msamehe babangu. Naomba msamehe. Samee baki. Bana siwezi kukusamee. Siwezi kukusamee.